Habari, karibu sana katika chaneli yangu ya Kiswahili ni Urithi, na leo ninawaletea mapishi ya chakula cha Kiswahili. Ninapika wali wa pilau au unaweza ukaita pilau. Sasa mahitaji muhimu kabisa katika mapishi yangu ni mchele. Huu ni mchele ambao tayari nimeshauosha na kuuloweka kwa dakika 20 hivi mpaka 30. Na ni muhimu kuwa na mchele ambao tayari uko safi. Pia nina vitunguu hapa, nina vitunguu maji na vitunguu saumu. Mimi pia nimeongeza nikaweka na tangawizi, lakini sio lazima kuweka tangawizi. Hii ni kutokana tu na upendeleo wako mwenyewe. Ukipenda unaweza ukaweka tangawizi. Lakini kitunguu saumu ni muhimu sana, pia kitunguu maji. Nina nyama ya ng'ombe hapa ambayo ni nyama ambayo tayari imeshachemshwa na imeiva vizuri, lakini ni vizuri unapoichemsha usiichemsha ikalainika sana, kwa sababu unapokuja kuiweka pia kwenye unapopika ule wali itaendelea kuiva zaidi. Nina mchuzi hapa wa nyama ambayo ni baada ya kuchemsha, kwa hiyo nitatumia mchuzi badala ya maji. Pia nina viungo vya pilau hapa ambavyo ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali. Ni viungo ambavyo nimevitumia nyumbani, lakini unaweza ukatumia pilau masala ambayo tayari imeshachanganywa. Mimi nimeweka iliki, nimeweka tangawizi kavu, nimeweka mdalasini, nimeweka bizari nyembamba, nimeweka pia pilipili manga au pilipili mtama, ni zile pilipili mnaita black pepper. Kwa hivyo ni vitu muhimu katika viungo vya pilau. Vingine watu wanaongeza kulingana na upendeleo wao. Ndio, lakini pia niliweka na manjano, binzari ya manjano kidogo au turmeric. Sawa. Sasa pia nina chumvi na mafuta. Kwa hivyo ndio vitu vya muhimu kabisa katika upishi wa pilau. Kwa hiyo karibu ujiunge na mimi mpaka mwisho, na pia nikukumbushe kama haujasubscribe, usubscribe kwenye channel yangu hii, na pale unapoipenda hii video basi naomba uweke like na kuwatumia watu wengine. Karibu pamoja nami mpaka mwisho. Basi utaweka mafuta yako jikoni na kuyaacha yapate moto. Kisha utaweka vitunguu ambavyo tayari umeshaviandaa. Unaweza ukatanguliza vitunguu hivyo vya maji kwanza, alafu baadaye ukaweka vitunguu saumu, kwa sababu vitunguu saumu huwa vina kawaida ya kuungua mapema zaidi. Vichanganya kwa kukoroga kama hivyo ninavyofanya mimi, ili visishikane au visiungue. Kwa jinsi ambavyo vinaendelea kuiva na kwa vimeanza kubadilika rangi, unaweka nyama yako. Sasa nyama hiyo ambayo tayari imeshachemshwa, na kuigeuza na kuichanganya pamoja na hivyo vitunguu kwa muda mfupi. Hatua inayofuata hapa ni kuweka viungo vya pilau. Mimi hapo nimeweka kijiko kikubwa cha chakula ambacho kimejaa vizuri, na nitaongeza ili kupata rangi ambayo mimi ninaipenda. Nataka rangi ikolee zaidi, lakini kuna watu ambao wenyewe hawapendi kula viungo vingi vya pilau, kwa hiyo utaweka kiwango kidogo, lakini kumbuka kiwango utakachokiweka ndivyo hivyo rangi itakavyokuwa. Kwa hiyo kulingana na jinsi unavyopenda basi utaongeza kiwango unachohitaji. Jamani, tukumbuke kwamba pilau ni ile harufu, na ile harufu inatokana na vitunguu saumu. Kwa hiyo sio hii rangi inaweka harufu, ila ni vile vitunguu saumu. Basi ni muhimu kuendelea kuchanganya hivi viungo, na ukiona vinataka kuanza kuungua basi unaweza ukaweka maji, au mimi hapo nimeweka huo mchuzi wa nyama ili kufanya visiendelee kuungua. Lakini pia ukiweka huu mchuzi au maji itasaidia kuifanya ile rangi ikolee zaidi. Kama tunavyoona hivyo vinaendelea kuiva viungo vyetu, na ninaweka sasa mchele ambao tayari kama nilivyosema umeoshwa
na umelowana vizuri. Kwa hiyo sitahitaji kuweka maji mengi. Ninatia chumvi kama hivyo unavyoona, utaweka kiwango ambacho wewe unahitaji, na ukumbuke kwamba katika ile nyama pia nilichemsha na chumvi. Kwa hiyo nyama tayari ina chumvi ya kutosha, pamoja na huu mchuzi nitakaoweka na una chumvi ya kutosha. Tayari nimeweka mchuzi kama hivyo mnavyoona, na ninachanganya sasa ili kwa ajili ya kuacha wali wangu uive vizuri. Ni muhimu sana kuzingatia kiwango cha maji. Kama hapo unaona mimi ninapima kiwango cha maji kulingana na huo ukubwa wa mwiko wangu. Unaona kiwango ambacho sio maji mengi ambayo inatakiwa, kwa sababu tayari mchele umeshaoshwa na ukalowana vizuri. Lakini kama unatumia mchele ambao bado haujalowana, basi ni vizuri ukaweka maji mengi. Na pia hapo ninaongeza moto ili iweze kuchemka haraka, lakini baada ya muda nitapunguza sasa ili isiungue. Kwa hiyo kishafika hatua hii ninapunguza moto ili niweze kuacha sasa wali huu uive vizuri bila kuungua, kwa sababu pilau huwa ina kawaida ya kuungua haraka sana. Sasa mimi ninafunika nikiwa nimeshaweka foil kwenye mfuniko wangu kwa ajili ya kutengeneza mvuke, ili chakula kiive kwa mvuke zaidi kuliko moto. Wakati naendelea kusubiri wali wangu uive, tayari hapa nina vitunguu maji ambavyo nimevikata kwa mtindo wa nusu duara, na nimeweka vipande vya barafu. Baadaye nitaweka maji ili nitoe ule ukali. Watu wana namna mbalimbali, wengine wanapendelea vikiwa hivyo na ukali, wengine huwa wanavitoa kwa kuweka maji ya ndimu au limao, lakini mimi huwa napenda kuviosha tu kwa maji ya baridi. Na unaweza ukaweka maji ya baridi sana, au ukaweka vipande vya barafu kama mimi nilivyofanya, au unaweza ukaweka katika friji kwa muda mfupi ili viweze kutoka ule ukali. Na hapa nina karoti, nyanya pamoja na matango ambayo tayari nimeshayaandaa kwa kuyakatakata. Na karoti mimi wanapenda ziwe nyembamba kama hivyo, na mimi binafsi nimetumia kifaa hiki. Unaweza kutumia kifaa chochote ambacho unacho ili kuweza kukata. Mimi napendelea zaidi kutumia kifaa hiki, na ni kifaa ambacho nilitoka nacho nyumbani Tanzania kwa sababu kina matumizi mengi. Kwa hiyo unaweza kaamua kutumia kifaa kingine chochote kwa ajili ya kukatia, au unaweza kukatakata tu kwa kisu na kupata ukubwa unaotaka. Kwa hiyo endelea kufuatilia kwa ajili ya kuona jinsi ambavyo kachumbari yetu itatokea, na baadaye tuone pia wali utatokea namna gani. Ni muda sasa kuangalia wali wetu. Tayari nimezima jiko kwa sababu wali umefika hatua ambayo mimi naona tayari umeiva. Na ukitaka kujua kama umeiva, ukiutazama unauona unafanana namna hii. Haujalainika sana, lakini pia sio mgumu. Na kumbuka kwamba mimi niliuloweka kwanza, kwa hiyo sikuhitaji kutumia muda mrefu sana kuupika, lakini pia sikuhitaji maji mengi ili uweze kulainika sana. Kwa hiyo kama unavyoona wali umetoka vizuri, ulishakaukia. Na mimi kwa kawaida nikiwa ninapika huwa sipendi kugeuza wali. Kama hivyo unaona ulivyokuwa nimeufunika vile vile. Kwa kutazama tu kwa macho naona wali wangu umeiva, kwa hiyo sihitaji kugeuza. Kwa hiyo unaona ukiugeuza uko namna hii, na tayari wali uko vizuri kabisa, uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Kwa hiyo tunasubiri kuandaa kachumbari yetu ili tuweze kula chakula cha siku ya leo. Basi vitunguu tayari nimeshavitoa maji na viko kama hivi. Hapa nina mchanganyiko wa carrot, nyanya na matango,
ninaweka chumvi kidogo. Utaweka kadiri ambavyo unapenda, na pia hapa nina ndimu, kwa hiyo nitaweka. Baada ya kuchanganya, kachumbari yetu itakuwa iko tayari. Basi hivi ndivyo jinsi pilau inavyoonekana, na hii ndio kachumbari yetu inavyoonekana. Kama umependa video hii, basi usisite kuweka like, unaweza kuwatumia wengine. Na pia kama bado hujasubscribe, naomba ufanye hivyo, na usitoke kwenye channel hii, endelea kufuatilia maana bado kuna video nyingi nzuri zinakuja. Asante sana.